Baba ingia. Ingia kwa nyu. Eh? Mbona vikiambana? Kubaba. Samuel na goga mtoto. Chapa. Betis. Bale mbora kula andi mwene. Jensen, ona mami, mami, chololo, mami, chololo, mami, chololo. Assessment book ya kwangi hivyo. Inakuanga aje? Aje nikuonyeshe. Ona. Baba. Ebu chukua hii. Chukua hii. Olivia. Alafu kujia hii gunia. Najua nimeishia. Foto. Si samaki. Aya. Ebu wacha tuone. Ebu shikilia hapo Samuel. Samuel shikilia. Ebu shika, shikilia hiyo samaki. Beba. Tutoka ni beba hizi vitu. Chukua, ona. Ona. Ona samaki. Yi yi yi. Kama itaniuma. Yai. Ba. Ona vile imejikunja. Yi yi yi. Inya ijo active ni rimaj. Ebu inua ju. Inua kwe. Ivan. Ponto enda ubebe samaki. Enda. Enda ubebe samaki. Pata samaki. Ponto. Ebu kuja. Kuja abama. Kuja. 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 Kuja we ni mzuri. Kuja we ni mzuri mama. Kuja. Enda mama, ona, ona enda bebe samaki. Leta samaki tuende tupike. Kuja, kuja mama. Beba mama we ni good girl. Enda ubebe. Mama nakupenda, ona nimekuletea samaki. Ona nimekuletea samaki. Kutoka hapa. Unakulanga samaki. Unakulanga samaki. Waja. Ah, wacha waja achukue samaki. Waja kuja. Waja kuja. Jensen. Aba baba. Kuja ushike. Ona. Ona. Enda ushike. Enda chukua tamu. Tamu. Nyam nyam. Apa ba? Kuja. Shika hii. Kujuanga. Haya. Nani anakojo? Kuja. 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 Kisi ume ya anibaba. Hata da. Hata da shika. Samuel ndi anakojoanga. Kuja ni kuwekelea samaki. Songa tu hapa kuwekelea. Baba samaki. Baba. Kuja. Baba geita assessment. Kuja hapa. Utakoma kuja. Shika kuja Samuel. Kuja nikikuwekea hii utaacha kuzuzu. Aya. Aya. Mura. Samuel, hebu leta huyo Samuel hapa msongesha hapa. Gai. Hadi Ivan analia dharau. Samuel kuja. Nyamaza Samuel. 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 Nina kupenda nyamaza. Hii samaki ndio unaogopa. Girl, mami. Ona Ivan. Aya.